Ah, sumbua, uko fiti bro? Eh, niko fiti bro. Unasemaje? Mimi nimetulia yes, tu. Base. Eh, base imetulia pia. Alafu uko na kinare hapo nikiwasha. Hmm? Unadai kukawasha? Hebu lakini tulia kiasi kwanza. Tulia tu. Si mambo mengi ni kausafi tu yani, unajua. Tulia hiki tu si. Lazima jeu kwa serious na hii maneno jeu unajua. Super ya went to school. Unaniambia tu mapema. Njenge basi Yonari, njenge naye. Asa unaweza kaasha hapa.